太高了。让白鹿地位。我没懂这个地位。你好，你好。自己拿自己的，没事。来，4:10大巴车，我票票停了。票票。Hello. Hello.Baba, nice to meet you. Hello. Arasama.ABCs. Come on, where you want to be? Kujitolea wewe. Kwani ni shida ni nini?¡Gracias!
Last boni? Huu ndo muda wako kujitangaza. Mashangazi kibao. Eh. Ndio, pointi zako tatu tunajichukulia fasta sana. Nimeahirisha. Hey, ni ha. Saya ha. Ni nai siapa? Olha, very beautiful. Yeah. Wow, man. Just yeah, you have it.
我们把这内容打了，到我家里来。哎呀妈呀，真好看！哎呀，谢谢，跟白白谈了，跟白白谈了。